Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Our Excellency Pastor Dorcas, Bishop Wetu, JJ, members of Parliament, tuko nao hapa pia, viongozi wa kanisaini, Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Bwana, mimi naona kama mna furaha na mimi nimehubiriwa vizuri. Salimia mwenzako kama una furaha. Sababu ile mahubiri Bishop amehubiri, nimeona kwa nini nimetoka Loitoktok kule Mount Kilimanjaro mpaka nikafika hapa na nikakuta ndugu zangu wa mlima. Na nikasikiza mahubiri imenijenga. Kama tu mahubiri ndio ingekuwa inatembea Kenya mzima, hata kwenda mbinguni ingeletwa kwa haraka. Kwa sababu hii mahubiri ifiki maalimia, wengi wataipata leo, Bishop nakwambia pongezi. Tangu uanze kuhubiri paka umalizie, mimi nitatoka hapa nikuwa nimebadilika. Ya pili pia, umetutia moyo. Mimi ni ule kijana, aliangalia ile finance bill ikipigwa, kaona maisha wa Kenya napelekwa juu kule, nikasema no. Na nikasema kusikiza kwa Excellency aliambia sikiza ground, kuangalia ground nikasema hiyo finance bill ni ya kufinya mwananchi. Nikasema no. Tena juzi fitina ikazungushwa Kenya mzima, pamoja kuliko kuongelea mambo ya maana, kuliko kuongelea maisha wa Kenya, ili inaitwa bunge pale ni kuongelea mambo ya deputy president. Wabunge wamekuwa kama sasa kufananisha ile street mbaya Nairobi. Watu wanapoa pesa ovyo ovyo, sijui ma senator, sijui nini. Watu wakumbuki watu waliamka saa 12 kupiga kura, agenda ilikuwa mzuri, policy ulisetiwa, lakini wote watu wengi wakabadilishwa, ikawa unaweka pesa kwa mfuko na unanyima wa Kenya ukweli. Mimi pia nikasimama nikitoka jamii ya Masai, nikasema hiyo fitina mimi siko. Na watu wa Kajiado South walinituma nifanye kazi, na nikapiga pia nikasema no impeachment to the deputy president Rigathi Gachagua. Sijui kama sasa mimi nimekuja hapa nimepakwa mafuta, sababu nimepata kwamba ukweli hata nyi wa Kenya mko hivyo. Na nataka kumalizia juu sitaongea sana juu ya mbili. Unaangalia na maji unasikia kwa masikio. Na mimi nimeangalia kwa macho naona mambo ni tiki. Na nika venye mnashabikia na venye mnasema, wala wanasema shida kubwa tu tutoe Rigathi Gachagua, maana tukimtoa hii jamii ya Wakikuyu wanasahau vitu. Mimi nauliza swali, mnasahau vitu? Mimi ni mgeni, nataka nijue ndapeleka ripoti gani Kajiado. Mnasahau vitu? Mnasahau hiyo?